majina naitwa Abraham Richard Mbuguni, ni mkuu wa chuo cha VETA Shinyanga. Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumewaiteni leo hapa katika uendelezaji wa mafunzo ya ufundi stadi mkoa wa Shinyanga katika kutoa fursa za ujuzi kwa vijana. Leo tutazungumzia fursa ambazo zinapatikana katika chuo chetu cha VETA Shinyanga ambazo zinaweza kuleta mabadiliko chanya kwa maisha ya vijana katika kupata ajira na kushiriki katika ujenzi wa uchumi wa nchi kupitia ujuzi watakaopata chuoni. Mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, yaani VETA, ni wakala wa serikali iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya elimu ya mafunzo ya ufundi stadi sura ya 82, ikiwa na majukumu ya utoaji, ugharamiaji na uratibu wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Kwa lugha rahisi zaidi, VETA ndio inazalisha watu wanaojenga Tanzania kwa vitendo. Kwa mfano, nyumba tunazoishi, barabara tunazopita, umeme tunaotumia, mashine viwandani, huduma za utalii, teknolojia ya kilimo, hadi matengenezo ya magari, yote yanategemea mafundi stadi. Ndiyo maana dira yetu ni Tanzania yenye mafundi stadi mahiri na wa kutosha, na kauli mbiu yetu ni ufundi stadi, fursa kama zote kwa watu wote. Msisitizo wa serikali ya awamu ya 6 katika utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, elimu ya ujuzi imepewa kipaumbele katika muhimili muhimu wa ajira na maendeleo. Katika hotuba yake ya Bunge ya tarehe 14 Novemba mwaka 2025, Mheshimiwa Rais alisisitiza kupanua fursa za kiuchumi kwa vijana kupitia vyuo vya ufundi stadi na kuunganisha mafunzo na miradi ya kimkakati kama SGR, bandari, uchumi wa bluu, madini na gesi. Kauli hii inathibitisha kuwa kijana anayepata ujuzi leo anapata ajira kesho. VETA ndiyo chombo kikuu cha kutekeleza maono hayo, na sisi VETA Shinyanga katika kuunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais katika kuwajengea vijana kesho iliyo bora zaidi, tuna kauli mbiu yetu isemayo VETA Shinyanga kazi mkononi, ikimaanisha kuwa mhitimu wa chuo cha VETA Shinyanga hahitimu akiwa hana mwelekeo, bali anatoka akiwa na ujuzi unaomwezesha kuajiriwa, kujiajiri au kuanzisha shughuli zake yeye mwenyewe kupitia ujuzi aliyoupata. VETA Shinyanga imedhamiria kuendelea kwa kuhakikisha inatoa fursa za mafunzo kwa vijana kwa kuhakikisha inafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, chuo kinaongeza nafasi za udahili wa wanafunzi. Kwa sasa chuo kinaendelea kuhamasisha vijana wengi zaidi katika wilaya zote za mkoa wa Shinyanga ili wajitokeze kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi ya muda mrefu na muda mfupi. Kabla ya upanuzi wa chuo wa miundombinu ya chuo, uwezo wetu ulikuwa ni kudahili wanachuo wapatao 400 wa kozi za muda mrefu na wanafunzi chini ya 1200 kwa mwaka. Lakini baada ya upanuzi wa miundombinu ya chuo uliofanyika mwaka 2010 kupitia mradi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB, udahili umeongezeka na kufikia wanafunzi 545 wa kozi za muda mrefu na wanafunzi zaidi ya 3000 wa kozi za muda mfupi kwa mwaka. Ubora wa mafunzo yanayotolewa na VETA Shinyanga umepelekea kupata wanafunzi wa kozi za muda mfupi kutoka nchi zote za Afrika Mashariki, kupelekea wahitimu wa kozi hizi kupata ajira ndani na nje ya nchi na kuchangia katika uchumi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kipengele cha pili ni kuanzisha kozi mpya kulingana na soko la ajira. VETA Shinyanga imedhamiria kuendelea kutoa kozi zinazoendana na mahitaji ya soko la ajira kama umeme wa majumbani na viwandani, uwashi, useremala,
ushonaji na ubunifu wa mavazi, uchomeleaji na uungaji vyuma, uhazili na tehama, ukataji, ung'arishaji na uchongaji wa madini vito, ufundi bomba. Kozi hizi zimeboreshwa na ili ziendane na shughuli za kiuchumi za eneo husika, kama madini, ujenzi, biashara ndogo ndogo kulingana na mahitaji ya soko la ajira. VETA Shinyanga imeanzisha kozi mpya za ufundi stadi ambazo ni ufundi wa magari, umeme wa magari na utengenezaji na ukarabati wa barabara. Kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa makundi maalum. Chuo cha VETA Shinyanga kinapokea na kutoa mafunzo kwa makundi maalum kwa vijana wasio na ajira, wanawake na vikundi vya ujasiriamali. Kwa mfano, programu ya wanawake na Samia ambayo iliendeshwa mwaka jana kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12. Programu hii ilikuwa na jumla ya washiriki 368 na wote ni wanawake. Lakini pia mradi wa bomba la mafuta ulikuwa na washiriki 20, wa kiume 16 na wa kike 4. Wote hawa wamesoma fani mbalimbali kwa mujibu wa mahitaji yao, lengo likiwa ni kuwawezesha kiujuzi na kiuchumi ili waweze kujiajiri au kuajiriwa, na hivyo kuboresha maisha yao na kuchangia maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. 4, ushirikiano wa viwanda na taasisi katika utoaji wa mafunzo. Na mfumo wa wanagenzi pacha ambao wanafunzi hupata mafunzo mahali pa kazi, na taasisi hizo ni kama migodi mbalimbali hapa nchini, karakana binafsi, makampuni ya ujenzi, taasisi za umma, viwanda. Na hii imepelekea kuongeza uwezo wa ujuzi kwa vijana wetu. Wanapata mafunzo ya kutosha ya vitendo na inawarahisishia wanapoenda kazini kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. 5 ni urasimishaji ujuzi, yani recognition for prior learning. VETA Shinyanga katika kuhakikisha inaunga juhudi za Mheshimiwa Rais, imeendelea kutoa fursa kwa mafundi waliopata ujuzi nje ya mfumo rasmi, ambapo chuo huwafanyia tathmini ya umahiri wao kulingana na fani zao na kisha kuwapatia vyeti vinavyotambulika kitaifa. Hii huwasaidia kupata ajira rasmi au kushiriki zabuni mbalimbali nchini, kwa mfano zabuni za ujenzi wa mashule, hospitali na shughuli nyingine mbalimbali zinazotolewa na serikali yetu. 6 ni uboreshaji wa miundombinu na vifaa. Serikali yetu kupitia VETA makao makuu imeendelea kuboresha karakana, madarasa na ununuzi wa zana za kufundishia na kujifunzia ili kuongeza ubora na idadi ya wanafunzi wanaopokelewa. Hii inawezesha vijana wengi zaidi kuweza kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi katika chuo chetu. 7 ni uhamasishaji wa elimu ya ufundi stadi. Unyumbufu wa mafunzo. Katika kuunga juhudi za serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, VETA Shinyanga imedhamiria kuendelea kuhakikisha inatoa fursa za mafunzo kwa vijana kwa kuhakikisha inafanya mambo yafuatayo. 1, kupokea waombaji wenye elimu ya juu. Chuo chetu kinapokea waombaji wote wenye mahitaji maalum bila ubaguzi na huwapa ushauri wa kitaaluma ili wachague fani zinazoendana na uwezo wao. Kwa mfano, chuo chetu kinawapokea wahitimu wa elimu ya juu wanaotaka kuongeza ujuzi wa vitendo, hands-on skills, ili kujiongezea uwezo wa kuajirika au kujiajiri. Hii huwasaidia kupata stadi za kiufundi zinazokidhi mahitaji ya soko la ajira, hususan wale waliokaa muda mrefu wakisubiria ajira za serikali. Uimarishaji wa ubora wa mafunzo. Katika kuunga juhudi za serikali ya awamu ya 6, VETA Shinyanga imeendelea kushirikiana vyema na serikali yetu kwa kununua vifaa na mitambo mbalimbali kuwajengea uwezo watumishi wetu ili kuwa mahiri na kuendana na soko la ajira. Pia chuo chetu kimeendelea kufanya mashirikiano na mafundi mahiri na viwanda katika utoaji wa mafunzo katika mkoa wetu wa Shinyanga. Ujumbe kwa vijana.
Ndugu wanahabari, katika kuunga juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, VETA Shinyanga imeendelea kuamini ya kuwa dunia ya leo haihitaji vyeti pekee, bali inahitaji uwezo wa kufanya kazi, kwa kuwa ujuzi ni mtaji, ujuzi ni ajira, ujuzi ni kujitegemea na ujuzi ni heshima. Hivyo ninawahamasisha vijana wote nchini, mkoa wa Shinyanga na wilaya zote kuja VETA Shinyanga kujifunza stadi mbalimbali ili wajiajiri na kuajiri wengine. Hitimisho, kupitia uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita, VETA ni injini ya kuzalisha ajira na uchumi shindani. Chuo cha VETA Shinyanga kinaendelea kutoa mafunzo yanayolenga shughuli mbalimbali za maendeleo zinazofanyika katika maeneo ya mkoa wetu wa Shinyanga. Ninaomba wanahabari muendelee kuwa mabalozi wa kuelimisha jamii kuhusu fursa hizi, ili kila kijana ajue kuwa mustakabali wake uko mikononi mwake, na VETA Shinyanga ipo kumwezesha, kwani tunatambua ufundi stadi fursa kama zote kwa watu wote. VETA Shinyanga, kazi mkononi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kwa majina naitwa Upendo Hassan Zakaria. Nimehitimu degree ya sociology katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka jana 2025. Nimetokea Sengerema. Kilichonisukuma kuja kusoma mitambo ni cha kwanza napenda, lakini cha pili ni kuongeza wigo au upana wa ujuzi wangu, kwa sababu sasa hivi sio elimu tu inayohitajika katika kukufanya wewe kuweza kusogea kwenye maisha, na ujuzi binafsi unahitajika ili niweze kuwa tofauti na wengine, kwa sababu ni kila mmoja mtaani ana degree, lakini kipi kinachonitofautisha na wengine? Na ndio maana nikaamua kuweza kuja kuchukua kozi fupi ya mitambo. Ninasoma mtambo wa excavator. Ninashukuru serikali kuanzisha hivi vyuo vya ufundi stadi, kwa sababu binafsi nimenufaika na nimefaidika kutokana na hivi vyuo vya ufundi stadi, kwa sababu sikuwahi kujua kama kuna mbali na kozi hii ambayo ninasoma, kuna kozi nyingine kama za mabomba, ufundi useremala, sikuwahi kujua. Kwa hiyo kufika kwangu VETA Shinyanga kumefungua wigo na upana wa akili yangu kwamba kuna kozi tofauti ambazo zinapatikana katika ufundi stadi, sio vyuo vikuu tu. Kwa hiyo ninarudisha shukrani na pongezi za dhati kwamba VETA Shinyanga wanajitahidi katika kutolea katika maadili yaliyo mema na mazuri. Wito wangu ni kwamba wadada tuchangamkie fursa, kwa sababu kukaa nyumbani tu hakukufanyi ukapata fedha, au kuwa na degree tu hakukufanyi kwamba wewe ukawa na ujuzi fulani wa maisha au ukaingiza fedha. Kwa hiyo ni bora uende ukajifunze kitu tofauti na kile ambacho umesomea, kwa sababu maisha tu hayahitaji elimu ya darasani, pia yanahitaji elimu ya mtaani, na kwa namna gani unavyoweza ukaingiza kipato chako kupitia vitu vya kawaida. Sambamba na hapo, nipende kutoa wito kwamba elimu tu haiwezi kukusaidia wewe kufika sehemu fulani. Kwa mantiki hiyo, inabidi mbali na kile ulichokisomea uangalie ni kitu fulani ambacho jamii ina uhitaji nacho. Kwa majina naitwa Ezra Mshedrak Kechegwa kutoka Kigoma. Ni mhitimu wa degree katika Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka 2023. Nipo hapa VETA Shinyanga kama sehemu ya kuongeza wigo wa nafasi za kazi. Ukiangalia sasa hivi tumekuwa na ushindani mkubwa. Sasa unaweza ukawa na elimu yako hiyo, lakini ukashindwa kukompeti kwenye soko la ajira nje ya mfumo wa serikali. Kwa hiyo kufanya hivi ni sehemu ya kuongeza nafasi katika soko hilo la ushindani wa ajira. Ya kwanza kabisa ni shukuru kwa kupata nafasi ya kujiunga na VETA Shinyanga. Ukizungumzia mfumo wa nafasi za hapa, kwa kweli ni ushindani, kwa sababu chuo chenyewe tayari kina rekodi nzuri. Ukizungumzia kuanzia usajili, kozi zenyewe zinavyotolewa, program zilizopo,
zinafanya ushindani mkubwa. Kwa hiyo kwa mfumo ulioko hapa, nashukuru kwa kweli, ni supportive, ni favorable kwa vijana ambao wanafika hapa, na kila mmoja anafurahia uwepo wa VETA Shinyanga. Nipende kushukuru serikali kwa kuliona hili swala. Ni kitu ambacho imekuwa nje ya mfumo wa elimu rasmi tuseme, kwa maana kwamba imetuleta tena vijana katika kupambana nje ya mfumo wenye wa serikali na nafasi za serikalini. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru.